mwito wangu kwa viongozi wetu hasa wa serikali ni kwamba tunapokuja pamoja, tunapoungana, tunapoweka siasa zetu mbali, tofauti zetu mbali na kuzungumza, basi tutaweza kupalilia amani. Lakini tukitawanyika kwa misingi ya kisiasa na tusiposhughulikia mambo ya umoja na amani kati yetu, badala ya kujenga nchi yetu tutaisambaratisha nchi yetu na watu wengi watakosa mambo muhimu ambayo wanapasa kupata. Kwa hivyo mwito wangu ni kwamba tuungane pamoja, tuzungumze, tukae kama ndugu na tuweze kuhubiri amani mahali popote palipo. Tuwe serikalini ama tuwe katika ule upande mwingine wa upinzani, amani ndiyo jambo muhimu sana kwa kujenga nchi yetu ya Kenya. Haki, justice. Kwamba tunazungumzia amani na amani yenyewe inaenda sambamba na haki. Ukipata kwamba tukienda mpaka kwa serikali, tungependa tueleze serikali kwamba serikali ikitaka kupatikane amani kila sehemu nchi hii, inatakana iangalie kwamba wananchi wa Kenya wamepata haki zao. Na haki zao haswa ni ya mambo yale ambayo ni ya kimsingi. Na hatutaki serikali ambayo iko na mioyo migumu ya kudhania kwamba serikali ni ya watu fulani na watu wengine hawastahili kupata mgao wao, tuseme kwa zile resources ambazo tuko nazo katika nchi hii. Hii nchi ni nchi moja, ni kama meli ambayo iko ndani ya maji na kuna watu wa juu na wa chini. Sasa wale wa juu wakikosa kupatia watu wa chini maji, watu wa chini wanaweza toboa meli na maji yakaingia katika meli hii. Hii meli ikizama hakuna mtu atabaki, wote watakuwa ni wenye kuzama. Kwa hivyo inatakana serikali ijue kwamba wao tumewachagua kama viongozi wa kuendesha hii meli na wao ndio wako juu. Inatakana wajue kwamba wale watu wako chini wanahitaji rasilimali ambazo zitaweza kuwasaidia kupata mahitaji yao ya kimsingi. Na wakikosa kuipata ndio unapata kunakuwa na vurugo na misukosuko kila mahali. Na hii meli ikizama, hii meli ambayo inaitwa Kenya ikizama, kila mtu atazama na hatungependa hali kama hii itupate. Mfungo wa amani, tunapofungua mwaka tunajua tayari tutakuwa tumeeneza amani na upendo. Na pia tutakuwa na ushirika ule ambao italeta amani kwa kila kanisa kati yetu. Hivyo basi tunatambua sana umuhimu wa amani. Amani ndani ya mioyo yetu, amani katika familia zetu, amani katika sehemu zote ambazo tunaishi. Kwa maana tukikosa amani, tunakosa maendeleo na tunakosa pia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo kikao hiki ni kutuma ujumbe kote duniani, kote nchini, kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu katika hali yoyote ile ambayo Mungu ametuchagua kuweza kuwa vyombo vya amani mahali popote, kwa maana hicho ndio chanzo cha maendeleo ya kila aina.